Tulikuwa tuna vikundi 28, lakini tumeingia mikataba vikundi 16 ambao tumesha saini mikataba. Lakini hii ni sample. Hao wamekuja kama wawakilishi kwa ajili ya kuwakilisha wengine, tutawapa hawa, lakini jumla mikataba yote ni mikataba 16 ambayo tulikuwa tumesaini. Kwa hiyo hapa tutatoa mikataba 4 na tutagawia hawa na vikundi vingine tutawapa. Kwa hiyo wamekuja kama wawakilishi wa wenzao. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu tushiriki kwa ajili ya kuwakabidhi vifaa, lakini tutaendelea na kwa sababu tunaendelea pia na kusajili vikundi vingine kwa ajili ya kuboresha miundombinu na kusaidia katika maeneo yao, na tumeshawaandalia sehemu za kufanyia kazi, kwa sababu kila kikundi lazima kifanye kazi ndani ya kilomita 5, hawatakiwi kuzidi kilomita 5. Kwa hiyo hawa wataenda kuanza na kazi zao watafanya ndani ya mwaka mzima. Kwa hiyo wakianza sasa hivi tutawasimamia, wataanza utekelezaji, lakini malipo yao watakuwa wanalipwa, inatakiwa wanalipwa kila mwezi. Kwa hiyo tutakuwa tunawakagua kwa sababu na mikataba yao ni ya mwaka mzima. Kwa hiyo tutaenda mpaka mwakani mwezi wa 5, kwa sababu mikataba yao imesainiwa tarehe 15 mwezi huu, mwezi Mei. Hii mikataba muitunze kwa sababu ndo miongozo yenu ambayo inaelekeza nini cha kufanya. Mlishaelekezwa zile R14 wote, nafikiri mnafahamu. Kwa hiyo na huu ndo unayokulinda hapa, nifanye, nilipwe, nifanyeje, kila kitu na taratibu zote, na wanajua wote tunafahamu kusoma na kuandika, ndio. Wamegusia hapa swala la 30%, sio halmashauri tu, hata sisi TARURA tuna maelekezo hayo kwa sababu yapo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. 30% kwa vikundi hivi. Tumeanza CBRM, lakini tuna zile special group kwa Korogwe vijijini hatuna, na tulishahamasisha sana, ambazo mtatafuta tu mtaalamu, mnaweka, mnakuwa mnaomba kazi kama wakandarasi wengine, lakini mnafanya kazi ndogo ndogo. Kwa hiyo ile 30%, kama sisi tuna bilioni 1, milioni 300, mtakuwa iende kwenye vikundi, lakini Korogwe vijijini hatuna. Kwa hiyo pia mnavyoanza hizi kazi muhamasike kwa ajili sasa ya kufungua, angalau mnakuwa na vikundi, kama ni cha walemavu, kama ni cha wazee, mnafungua BRELA, CRB, mnatafuta mtaalamu anakuepo, mnaweza mkaa mnasimamia, kwa sababu hizi kazi sio za muda wote. Hii kazi mnaweza mkaa mnaenda mnafanya masaa 2, mnaendelea na shughuli zenu. Lakini ile mkipewa mkataba, unakuwa mkataba kama na miezi 8, mnafanya na inakuwa na kipato kikubwa kidogo kuliko hizi, lakini unafanya kazi ndogo ndogo. Kama ni wazee, mtatafuta tu mtanani. Nafikiri na afisa maendeleo alishaelekeza, angalau muwe na moyo wa kuweza kuanza kufanya hizi. Nimeona kuna kina mama wapo hapo. Kuna kina mama ambao wapo kwenye vikundi vile vya 10% ambao tayari wameshapata mkopo. Mpo okay, sawa. Maana nilikuwa nataka niongezee pia, pamoja na kufanya shughuli hizi, lakini kuna shughuli ambazo wakina mama sio wakati wote mtakuwa kwenye barabara. Kuna wakati natakiwa na nyinyi mtafute vitu ambavyo vitawafanya mjiongezee kipato. Sasa kwa sababu mko kwenye 10%, nimefurahi zaidi pia. Sasa naomba kwenye hivi vifaa tutakavyopewa tukae waaminifu sana, kwa sababu zile barabara za kwenye maeneo yetu ile, tunaposema vikundi, kwa nini vikundi? Isije kuonekana tumefanya vibaya baadaye tena tunarudi tena kwa maendeleo ya jamii, hatujawalea vizuri. Kwa hiyo naomba sana yale yote atakayoyasema kiongozi wetu hapa tuyapokee na tukayafanyia kazi. Na hivi vifaa usiende ukafanyia shughuli zako zingine, imelengwa kwenye barabara, wewe peleka kwenye barabara. Sawa jamani? Kwa mimi sina mengi sana, nakushukuru sana kiongozi, na tutaendelea pia kuwasimamia, maana ni vikundi vingi. Hawa ni bahati tu, ni sehemu, lakini tutakuwa na vikundi kama 150 kwenye hizi shughuli za utekelezaji wa barabara, lakini pia kuna ile 30% ya halmashauri ambao tunaisimamia. Kuna kazi ambazo sisi halmashauri tunatakiwa tutoe pia. Kwa hiyo mkifanya vizuri huku, basi ikitokea kule halmashauri kuna kazi tunawapa. Fursa tulizosikia ni nyingi sana. Leo umepata kazi hii, kesho kuna nyingine, kesho kuta kuna nyingine. Hatuishi hapa. Kwa hiyo ni vizuri sana tukavitunza hivi vifaa, vitendea kazi vyetu. Sio tunapata vifaa leo, kesho unasikia mtu kauza buti, sijui alikwama, sijui nini. Hapana. Hizi kazi zipo na zipo kwa ajili yetu sisi, kundi maalum. Tutunze hivi vitendea kazi ili vitusaidie na kazi zingine. Sio siku nyingine tunaomba TIHAMO, jamani kuna kazi hapa tunawahitaji,
sisi hatuna majembe, amefanyaje, kumbe mtu kaenda kuuza au hajazitunza vizuri. Tunajikosesha sisi wenyewe fursa. Kingine ni mtandao, kama tulivyoelezwa na afisa manunuzi. Tusikimbie wala tusiogope mtandao. Sasa hivi dunia imebadilika na tunaenda kidijitali. Hatuwezi halmashauri tukaja kwa moja tukatangaza kwamba kuna hii kazi utaifaa, kuna hii kazi utaweza. Hapana. Wote tuna simu janja, kuna stationery, tunaweza kuingia kwenye mfumo tuangalie hapa fursa hivi inatufaa leo, kikundi hichi labda tunaweza hiki tunaweza, hichi hatuwezi. Tusiogope kutumia mitandao kwa manufaa yetu sisi wenyewe. Kama kuna sehemu mnaona kwamba mtakwama au kuna sehemu hamjaelewa, halmashauri na hao wataalamu wapo kwa ajili yetu. Yaani afisa maendeleo yeye ni kwa ajili ya maendeleo yetu sisi. Afisa manunuzi ni kwa ajili ya kwetu sisi. Hatuwezi tukatenga 30% tukaweka hizi fedha na tunatangaza tenda, alafu wenye kuchangamkia hizi fursa hawazijui au hawazichangamki. Hizi zote Mheshimiwa Rais anafanya, anatuwezesha, anatuwekea mazingira rahisi ili tuweze kufanikiwa. Anataka kila Mtanzania ajiinue kiuchumi. Kwa hiyo tusiogope mtandao, tuende kidijitali. Pale mnapoona mnakwama, sisi tupo kwa ajili yenu ili nyie mpate hizi kazi na mujiinue nyie na mjiboreshe kimaisha. Kwa hiyo naomba sana tusiogope na tukimbilie fursa. Leo hii ni hatua ya kwanza. Kuna mwaka mwingine, mkataba wetu wa mwaka, tukimaliza hapo tufanye vizuri. Tujiwekee sisi akiba. Tufanye vizuri leo, kesho umejiwekea akiba na serikali kwamba hawa wanaaminika, wanafanya kazi kwa wakati, hawacheleweshi, hawana kona, wanafuata utaratibu, wanafuata masharti. Ndio tunapokuwa. Na hayo makampuni makubwa ambao mnasikia wanajenga mabarabara, madaraja, manini, walianza na wenyewe hivi kidogo kidogo. Kwa hiyo muhimu tujiamini na tufanye vitu kwenye mstari. Tusipindishe. Tusitake kona kwamba tutumie hii itakuwa bei nafuu zaidi au hivi, lakini ubora haupo. Tunataka pia kuona ubora wa kazi. Kwa hiyo kwangu ni hayo. Tunakwenda kufanya kazi. Tunawaahidi kwamba hivi mlivyotupa vitendea kazi vitakwenda kufanya kazi vizuri. Pasi na wasiwasi, ondosheni shaka. Vikundi viko imara kama tulivyoanza masomo yetu na tunamaliza sasa kwenye kazi hizi za kwenda kufanya kwa mkono. Mgeni rasmi, tunakuahidi tutafanya vizuri, na yale yote ambayo mmeagiza pamoja na viongozi wenzako, tujiungeunge katika vikundi au tuingie katika mfumo, tunakuhakikishia kwamba tutafanya hicho kitu. Kwa hayo machache niseme asanteni sana. Hatuna cha kuwalipa, Mwenyezi Mungu ndo atawalipa zaidi.